Mungu asifiwe. Haleluya. Tuko na muendelezo wa masomo yetu ya ukombozi wa mtoto wa kiume. Funika macho yako. Mungu wetu na baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Ebeneza, asante mwenye uweza, asante mwenye mamlaka, asante mwenye nguvu Ebeneza. Baba, nimeendelea kuona ukuu wako na uweza wako kwa habari ya masomo haya ya ukombozi Bwana, kumfichua mtoto wa kiume. Baba, machozi ya mwenye haki ana majibu, akilia kwa bidii Bwana. Yesu, watoto wetu wamepotea. Ninaomba Roho Mtakatifu karibu utusaidie. Peke yetu hatutaweza, peke yetu tumeshindwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, mikononi mwako tunajikabidhi. Asante Bwana, maana hautanyamaza wala hautatulia, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na sisi tukiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nilikwambia kuna vitu vitatu kila mwanadamu anavyo. Namba 1, kimvuli cha mwili. Namba 2, kimvuli cha nafsi. Namba 3, kimvuli cha nyota ya kung'aa. Sasa mtu akitembea na haya mambo matatu anakamilika. Sasa ana nini? Ana kimvuli cha mwili, anatembea na ndivyo Mungu alivyomuumba, na neema hiyo iko pamoja na yeye, anatembea nayo. Kwenye zile poti zilizopita nimezungumza sana kwa habari ya kimvuli cha mwili, na kwamba utaweza kutambuaje kwamba kimvuli chako cha mwili kumbuka kwamba tuko huku Gambosh na tumetembea wakati wa kuandaa makala, tumeona lazima turudi darasani, tujifunze tena. Liko tumaini sisi na wana wetu kumtolea Bwana dhabihu. Liko tumaini, na kama liko tumaini, twendeni kwenye vyanzo. Sasa tutakwenda kuzungumzia kwa habari ya kimvuli cha nafsi. Kimvuli cha nafsi, kabla sijaanza kuelezea sana, kwa wale ambao ni mgeni kabisa kwenye hii channel yetu na ni mgeni kabisa wa Mwalimu Glory. Mwalimu Glory huu ni mwaka wa 29. Analea watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Toka nikiwa mtoto, sasa ni mtu mzima. Miaka 46 na kimbili, naanza wa 47. Hii miaka 29 nimekuwa nikiwa na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Wengine sasa wamekuwa ni watu wazima sana. Tunao walimu wa sekondari, tunao waajiriwa kule na kule ambao walitoka kwenye mikono ya Yesu, lakini akiwa ametupatia kibali cha kuweka mikono na wakafunguliwa. Kwa hiyo asilimia kubwa sana hawa watoto ambao tumekuwa nao ni wale watoto waliokuwa wachawi sana. Yesu amewabadilisha, wamekuwa watu wazuri. Kwa hiyo nakuta saa zingine anaweza hata akakusemesha, anaweza hata akakupa ushuhuda kwa habari ya vile alivyokuwa kule kuzimu, alikuwa anafungaje watu. Kwa anaweza akakupatia nini? Akupatia huo ushuhuda. Na nukuu maneno ya mtoto mmoja, akasema kwamba wao walikuwa wanafunga sana nafsi za nini na nini, kimvuli vya nafsi. Ukifungwa nafsi, hakuna mahali unatoboa. Kwa hiyo yani hata akiendelea kuongea, ninasema Mungu kweli wewe ni Ebeneza. Ni wakati sasa wa kuwafungua watoto paka wanatupatia siri ya mambo makubwa namna hii. Nikajifunza kumbe hivi vitu vitatu mwanadamu anavyo, na kama anavyo, kumbe nafsi kisha ibiwa. Ndio maana unaona mtu ana miaka 40 hana mwelekeo. Alafu zamani nilikuwa nafikiri kwamba yani mazingira magumu ya rohoni ni yule mtu anayevuta bangi, ni yule mtu wa madawa ya kulevya, ni yule mtu mchawi, ni yule mtu sijui ukoje, huyo wa mazingira ya rohoni magumu. Lakini ninavyoendelea kukaa kwenye hii huduma, ninaendelea kugundua mambo mengi sana. Kumbe sio hivyo tu. Mtu anawezekana kabisa akawa yuko kanisani, akawa ni mshirika mzuri, akawa amempa Yesu maisha, amesema ameokoka, lakini maisha nayo
ninayoishi yanaonekana kabisa kwamba ni maisha ya kusahauliwa, ni maisha ya vifungoni, ni maisha ambayo maisha magumu mno, maisha mabaya mno, maisha ambayo hayana ushuhuda kabisa. Paka unashangaa, huyu mtu havuti sigara, huyu mtu hanywe pombe, lakini yani ni kama ubongo sijui umewekwa nini. Yani wenzake watakurupuka hapa asubuhi, wataenda watafanya kazi hii, watafanya lile, watafanya, yeye sijui anataka nini, sijui, si wa kujishughulisha na chochote. Kazi yake ni kulaumu. Hata kama ungemtendea makubwa kiasi gani, yeye ni wa kulaumu tu. Moyo wake umejaa kulaumu, moyo wake umejaa shida. Yani hata unapomuona yani nafsi yake imekamatwa, iko polini. Nafsi yake imefichwa, iko kwenye majaruba ya mpunga. Nafsi yake imefichwa, iko kwenye mapori ya gambush. Nafsi yake imefichwa, iko mbali. Ndio maana yani haoni kufaulu, haoni kutoboa, haoni kwenda mbele, haoni kuona kwamba Bwana ana kitu ndani yake, haoni. Na saa hiyo kumbe nikaanza kujiuliza, okay, kumbe ni jambo la mazingira magumu ya rohoni, ni yule mtu aliyefichwa. Kwa hiyo anaweza akawepo na muona kwamba yupo, lakini amefichwa kwa sababu hali ya kawaida, mtu miaka 40 hawezi kukosa kitu cha kujitegemea. Mtu miaka 40 ana uwezo wa kuzaa watoto tu, hajui watoto wanasomeshwa na nani, hajui watoto wamekula, hajui watoto wamevaa. Huyo nafsi yake imefichwa, iko kifichoni. Hebu tuangalie kwenye Ezekiel 22. Ezekiel 22 mstari wa 30. Nami natafuta mtu miongoni mwao atakaye tengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma. Nani anaweza kutengeneza boma? Ndo wewe. Ndio maana Roho Mtakatifu amekukamata uko hapa kwenye hili darasa ili tujifunze. Unakuta kwamba kweli huyu mtu hana madawa ya kulevya, hatumii sigara, hatumii, lakini dalili mojawapo ya kumuona kabisa kwamba huyu mtu amekamatwa nafsi au huyu mtu ameharibiwa kimvuli, haishi na kimvuli hicho tena, kimvuli hicho kimepotea, kimvuli hicho yani hakipo kabisa. Utaona tu moyo wake umejaa lawama sana, lakini leo tunakumbusha kwamba nami nikatafuta miongoni mwao. Leo Yesu anakutafuta wewe, ndo miongoni mwao, wewe ndo miongoni mwao. Usimshutumu huyo mtu wa namna hiyo, mtu aliyeshindwa, ana miaka 40, ana miaka 50, hana ramani yoyote, ni mtu wa kulaumu tu, ni mtu wa majungu tu, ni mtu wa fitina tu. Inapaswa sasa uombe Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe. Simama umfungue kwa jina la Yesu, muombe, ita damu ya Yesu, ita nafsi. Kuna maombi ya kuomba, ita nafsi, sema ninaita hiyo nafsi ya fulani katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaita hiyo nafsi ya mwanangu wa kiume, huko ilikofichwa, huko ilikowekwa kwenye majaruba ya mpunga, kwenye mapori ya gambushi, kwenye mapori ya wapi, mahali popote pale nguvu za giza walipomweka, ninamuita kwa jina la Yesu, ninamuita kwa jina, maana Yesu yuko tayari kukusaidia wewe na kuhakikisha kwamba umepata nguvu ya kumuita. Walifunga kwa maneno, fungua kwa maneno, ita hiyo nafsi. Unapoita hiyo nafsi, utakuta huyo mtu ile hali aliyokuwa nayo ya kuumia mara kwa mara, hali ya malalamiko ya mara kwa mara, hali ya malalamiko ya mara kwa mara, unakuta kwamba inaisha. Ni nini? Ni ile kimvuli chake cha nafsi kinaendelea kurejea, ni ile kimvuli chake cha nafsi kinaendelea kurejea. Simama, Yesu ana haja na wewe. Wana watu wamefichwa wako mafichoni, wana watu wamefichwa wako mapangoni, wana watu wamekamatwa, taifa letu limekamatwa. Mtoto wa kiume akikamatwa
akikamatwa ni taifa limekamatwa, mtoto wa kiume akikamatwa ni boma limekamatwa. Mwanamke mwenzangu, amka. Unalala kufanya nini? Simama, funga na kuomba. Ita nafsi ya mwanao, ita nafsi ya elimu. Ikiwa kama umefunga kwenye elimu, muite. Ita. Ni haki ya mwanao kusoma, ni haki ya mwanao kuwa Tanzanite, ni haki ya mwanao kuwa waziri mkuu, ni haki ya mwanao kuongoza nchi, ni haki ya mwanao kuongoza kijiji, ni haki ya mwanao kuongoza kanisa, ni haki ya mwanao. Nani miungu ya kwenu amesimama anasema kwamba watoto wako watakuwa wavuta bangi tu? Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Watoto wako wawe vioo, watoto wako wawe vioo, watoto wako wawe vioo vya jamii, wasimame. Mfano wale wa kwangu, the way nilivyowasimamisha mimi, nimewaambia hivi, watakuwa wakubwa wa nchi, watakuwa wafanyabiashara wakubwa sana hapa Tanzania. Lengo yote wafikie huko. Nimemuomba Mungu awabariki uzao wangu, ili warudi kukusanya mapato yao na fedha yao. Turudi kuja kupushi huku kizazi kilichoumia. Turudi huku kuleta elimu. Mwalimu leo yuko hapa, anahitaji bando ili wao waweze kupata hivi vipindi, anahitaji lile, anahitaji lile. Tunahitaji watu wa kutusupport. Hao watu wa kutusupport tunawapata wapi? Tuanze kuwatengeneza kwenye matumbo yetu, tuanze kuwarithisha kwenye matumbo yetu. Tuanze, yani ninatamani mimi uzao wangu mafungu yao ya 10 yote yaishie kusapoti mtoto alishindwa kusoma, wampeleke shule asome mpaka amalize ndoto zake. Maana hasa ndo muhimili wa hii huduma. Wanapotoka kule kwenye mabangi, kwenye masigara, kwenye mavitu gani, kwenye mauchawi, kwenye nini, huwa tunawarudisha shule. Akiwa kama ni mkubwa, tunampeleka ile nini, shule ya msingi ile nini, MEMKWA. Akiwa alimaliza darasa 7 akaishia kulogaloga kule na kufanya mambo mabaya, tunampeleka ile nini, wewe unaijua ile nini tena, anaenda kusoma ile form 1 form 2 mwaka mmoja. Tunawarudishaga shule, hatuwaachi nyumbani. Hilo ndo agizo kwa uzao wangu, kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Wahakikisha yule kijana ambaye alikuwa mvuta bangi, kijana ambaye alikuwa mchawi, Yesu amemtengeneza. Wahakikisha ameenda darasani, ile ndoto yake imetimilika. Hiyo ndo furaha ya moyo wangu. Hiyo ndo furaha ya moyo wangu. Atimize ndoto zake, ifike mahali shetani aseme basi hawa watoto siwagusi tena, kwa jina la Yesu. Kwa sababu tusipowarudisha shuleni bado ni kazi bure. Tusipowarudisha kwenye elimu bado ni kazi bure. Waliishi kwenye mikataba ya malango ya giza, wakakatazwa kusoma. Leo neema ya Yesu imepatikana, wamefunguliwa kwa damu ya Yesu. Warudi shuleni, warudi shuleni. Warudi shuleni. Nami ninatafuta mtu miongoni mwao. Yesu anakutafuta leo. Anataka uwe na machozi, anataka ulie, anataka uomboleze, anataka unyanyuka uite nafsi ya mwana wako. Imefichwa wapi? Mafichoni ita, katika jina la Yesu. Funika macho yako, tuite leo nafsi ya mtoto mmoja. Leo tuite nafsi ya mtoto mmoja, mahali ilikofungwa kwenye bangi, mahali ilikofungwa kwenye madawa kulevya, tunaita kwa jina la Yesu. Mahali ilikowekwa kwenye uchawi, amepewa ahadi ya kusahau, amesahau hata kurudi darasani, katika jina la Yesu. Tuite hiyo nafsi. Iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu yako Ebeneza itembee Bwana mpaka mahali alikofichwa mtoto wetu wa kiume, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninatuma tetemeko la damu ya Yesu, tetemeko la damu ya Yesu, likatetemesha hiyo misingi, hayo mapoli, mahali alikomficha mtoto wetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tetemeko la damu ya Yesu, ardhi mtapike, poli mtapike, tapika mwana wetu, tapika mwana wetu, mtapike kwa jina la Yesu. Achilia ufahamu wake, achilia nafsi yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza kuendelea na maombi. Namshukuru Mungu sana kwa kupatia neema kuwa pamoja na sisi kwenye hiki kipindi. Nakupenda na kujali na kuthamini zaidi ya yote na kuombea. Baba, ninakushukuru sana juu ya kipindi hiki. Hata sasa
utatusaidia. Sifa ni zako na utukufu ni wako Bwana. Mikononi mwako namwacha msikilizaji huyu anaendelea na maombi, usimuache wala usimpite. Tukiomba na kuamini. Amen.